reasons why a believer may lose their crowns. Sababu ambazo muumini anaweza akapoteza taji lake. Number one. Nambari ya kwanza. Not forgiving others. Pasipokuwa na moyo wa kusamehe. And in the morning we added that you must also forgive you yourself. Na asubuhi tukaongezea kana kwamba ni lazima ujisamehe pia wewe. Number two. Nambari ya pili. Smile at somebody and tell them you are forgiven. Even before you offend me. Tell your neighbor, now I know that I must forgive you. Ni lazima nikusamehe. And we must live in peace. Na ni lazima tuishi kwa amani. For me to go to heaven. Kwa mimi kwenda mbinguni. Amen. Amen. So that is number one. Hiyo ni nambari ya kwanza. And in case you want to write a scripture under that. Na kama unataka kuandika tu mstari wa Biblia chini ya hiyo. Just write Hebrews 12:14. Andika katika Waibrania fungu lake ni la 14. Number two. Nambari ya pili. Pleasure seeking. Loving pleasure. Loving to seek pleasure. Kupenda kutafuta vitu vya dunia. Kupenda kutafuta raha. Kupenda kutafuta raha. Pleasure seeking. Kupenda kutafuta raha. Ako right kwa sababu raha inapatikana hapa duniani. Mm. Pleasure seeking. Kutafuta vitu vya dunia. People will go to hell because of pleasure seeking. Watu wataenda kule kuzimu kwa ajili ya kutafuta raha za dunia. People will miss heaven. Watu watakosa binguni. Because they loved pleasure more. Maana walipenda raha za dunia zaidi. People loved pleasure. Watu wanapenda raha. People love pleasure. Watu wanapenda raha. Pleasure seeking. Kutafuta raha. Proverbs 21:17. Katika kitabu cha Methali, fungu lake ni la 17. Pleasure seeking. Kutafuta raha. So many people will go to hell. Watu wengi zaidi watakwenda kuzimu. Because of pleasure. Kwa ajili ya kutafuta raha. Pleasure. Raha. Somebody say pleasure. Raha. Let's read the scripture. Wacha tusome hiyo andiko. He that loveth the pleasure, yule ambaye anapenda raha, shall be a poor man. Atakuwa mtu maskini. He that loveth the wine, yule ambaye anapenda pombe, and oil, na mafuta, shall not be rich. Atakuwa maskini. Ebu isome vile imeandikwa na Kiswahili. Wacha nisome. Na maandiko inasema hivi. Mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Apendaye mvinyo na mafuta atakuwa tajira. Ebu soma tena. Mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Sema anasa. Anasa. Hey, soma tena. Mtu anayependa anasa atakuwa maskini. Ukifika binguni, kama wewe ulipenda anasa, utakuwa maskini. Hautakuwa na taji yeyote. Yes. Continue. Apendaye mvinyo na mafuta atakuwa tajiri. Hata. Tumia ngeli vizuri. Hata kuwa tajiri. Hata kuwa tajiri. Amen. Amen. Usijaribu kuencourage watu hapa wapende mvinyo. Unajua ukisema atakuwa ni tofauti na hata kuwa. Amen. So, amen, samani. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So he that loveth pleasure. Apendaye anasa. Yes, anasa ndio raha bado. If you love pleasure. Hey, anayependa raha. Yes, shall be a poor man. Atakuwa maskini. And if you love wine. Na kama unapenda mvinyo. Ask your neighbor for me, do you love wine? Uliza jirani, kwani unapenda mvinyo wewe? Hey, ask your neighbor, do you love tot? Wengine wanasema wanapenda. So the Bible says that you shall not be rich. Wewe utakuwa maskini. You shall not be rich.
hautakuwa tajiri. Yes. Ha. Hautakuwa. Hautakuwa tajiri. Hallelujah. Amen. I pray that God will deliver you. Naomba ya kwamba Mungu atakukomboa. From the craving of pleasure. Kwa kupenda hanasa. And the craving of wine. Na kupenda mvinyo. You'd rather crave for God. Wewe kuwa na tamaa za Mungu. If you want to have abundance, kama unataka kuwa na mingi, especially na wingi, especially in heaven, kama unataka kuwa na wingi kule mbinguni, you must not love pleasure. Ni lazima usipende anasa ama raha. And the opposite of loving, kinyume cha kupenda, is hating. Ni kuchukia. So you must hate pleasure. Ni lazima uchukie raha za dunia. You must hate wine. Ni lazima uchukie mvinyo. If you give me wine, kama utanipea mvinyo, whether it is sweet or bitter, ikuwe ni kona radha ama ikuwe ni chungu, whether it is encouraged or condemned in the Bible, ikuwe kwamba imetiwa mkazo kwa Biblia, aidha imekataliwa ama imeruhusiwa, nilikuwa karibu kusema imehuruhusiwa, aidha imeruhusiwa ama imekataliwa kwa Bible, iwe imekataliwa ama imeruhusiwa kwa Biblia, I do not care. Mimi sijali. I will not drink it. Siwezi nikaikunywa. I will not crave for it. Siwezi nikaitamani. But that is me. Iyo ni mimi. And all of us are not like me. Na sisi wote sio kama mimi. I know for some of you. Najua wengine wenu. It is a miracle. Ni muujiza. If you stay 1 week. Kama unakaa wiki mzima. Without taking something that sounds or something that smells like wine. Pasipo kutia mdomoni kitu ambacho kinaoja ama kinalingana. I pray that God will deliver you. Naomba ya kwamba Mungu atakukomboa. I say I pray that God will deliver you. Naomba ya kwamba Mungu atakukomboa. Even if you don't go to the bar. Hata kama uende kule kwa because you are born again. Maana umeokoka. And even if you don't buy, you know, Smirnoff. Hata kama ununui Smirnoff. Because you are born again. Maana umeokoka. You have to look for a glass. Ni lazima utafute that glass. That will remind you. Ya kukumbusha. Or that will take your heart closer. Ambayo to the bar. Ambayo italeta moyo wako karibu na club. You better use water. Hata ni labda utumie maji. Some of you will go to an extent of getting some energy drinks. Wengine hata wanaenda zaidi ya kuchukua energy drinks. Something with a form. Vitu ambavyo viko na mpango. Something with a sound. Vitu ambavyo vinafunuka na chuk. For you to feel like you are at home. Because of uhisi kama uko nyumbani. I pray that God will deliver you. Naomba ya kwamba Mungu atakukomboa. I say I pray that God will deliver you. Naomba kana kwamba Mungu atakukomboa. We cannot brag those of us who don't like it. Hatuwezi tukaringa wale ambao hatuipendi. It has taken the hand of God. Imegharimu mkono wa Mungu. I pray that the hand of God will help you. Naomba ya kwamba mkono wa Mungu utakuwa juu yako pia. I say I pray that the hand of God will help you. Naomba ya kwamba mkono wa Mungu utakusaidia. Some of us who are introverts. Wengine wetu, we don't have a problem with this verse. Hatuna shida na haya maandiko. For me, I can stay at one place. Mimi naweza kaa mahali pamoja. I can lock my house. Naweza nikafunga nyumba yangu. And stay there for a whole week. Na nikae pale wiki mzima. Without going out. Hata pasipo kwenda kule nje. Even without getting out of my door. Hata pasipo kutoka nje ya lango langu. And I will be okay. Na nitakuwa sawa. As long as I have internet. Bora tu nikuwe niko na internet. And I have my Bible. Na niko na Biblia langu. Hallelujah. Amen. And I have water. Na niko na maji. And I have a meko. Na niko na gas. I can pale. Stay there. Naweza kaa pale. Even when I'm not fasting. Hata kama sijafunga. I can stay indoors. Naweza kaa ndani ya forever. Kabisa. Milele. Milele. Because I am an introvert. Maana mimi ni mtu wa ndani. Or maybe I have some bit of it. Maana mimi but those of you who are extroverts, watu ambao wanapenda maisha ya nje. Amen. Wanapenda maisha ya kuongea na watu. Mm. You know they are social people. Mm. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Those kind of people. Au watu. They will struggle a lot with this scripture. Watangangana sana na huyu mstari. Because extroverted people. Maana watu ambao wako na
They love to be happy. Wakutembea na wanapenda kufurahia. They love to be happy. Wanapenda kufurahia. They love traveling. Wanapenda kusafiri. They love adventure. Wanapenda furaha. They are always outdoors. Wako nje ya lango. Don't keep them at one place. Hawawezi wakakaa mahali pamoja. They can die of stress. Wanaweza kufa kwa fikra. It is true. I'm talking about ni ukweli. I'm talking about the truth. Maana naongea ukweli. I may not be a doctor, but I'm a psychologist. Mimi sio daktari lakini najua akili za watu. So I'm a doctor of behavior. Naangalia mimi ni daktari wa kuangalia. So I know how people are wired. Najua vile watu wameunganishwa. Hallelujah. Amen. So there are people you tell them not to go out. Kuna watu unaweza wafahamisha wasikwende nje. And they will get sick. Na watangojeka. They will be so depressed. Watakuwa na fikra nyingi sana. So such people will struggle a lot with that scripture. Watu wa aina hiyo watangangana sana na huu mstari. And I believe this scripture is for them. Naomba huu mstari ni kwa ajili yao. If you are extroverted, I believe that scripture is for you. Kama wewe unapenda sana kutembea, huu mstari ni wako. However, generally, kwa sisi wote, human beings, mtu yeyote wants to be happy. Anapenda kufurahia. Who doesn't want to be happy? Ni nani apende furaha? We all want to be happy. Sisi wote tunapenda kuwa na furaha. And I will show you a scripture that God wants you to be happy. Nenda kuonyesha mstari ambao Mungu anataka sisi wote tufurahie. But before we go there, ila kabla tufike kule, I want you to know that many believers, nataka ujue ya kwamba waumini wengi, will lose their crown, ya kwamba watapoteza taji lao, and their place in heaven, na mahali pao kule mbinguni, because of loving pleasure, kwa kupenda vitu vya dunia ama kupenda furaha. So pleasure is good, raha ni mzuri, but it can be dangerous, ila inaweza kuwa hatari. God knows it can be dangerous. Mungu anajua ya kwamba inaweza kuwa hatari. It can lead you to hell. Inaweza kukupeleka. Everybody wants good life. Kila mtu anataka maisha mazuri. We want a good life. Tunahitaji maisha mazuri. But that good life, ila hiyo maisha mazuri, if not regulated, kama haijatiliwa mkazo, by the word of God, na neno la Mwenyezi Mungu, by the Holy Spirit, na Roho Mtakatifu, it can lead you to hell. Inaweza ikakupeleka kuzimu. So how to know that your heart loves pleasure than God? Unaweza ukajua aje ama ukafahamu aje kana kwamba roho yako inapenda anasa kuliko Mwenyezi Mungu? And before that we can read 2 Timothy chapter 3. Na kabla ya hiyo tunaweza tukasoma Timotheo wa pili. What does verse 2 say? Mstari wa pili inasema namna gani? Verse 2 says this. Mstari wa pili inasema hivi. For men, kwa sababu watu, kwa sababu watu, shall be lovers of their own selves. Watakuwa wanajipenda wenyewe. Men shall be lovers of themselves. Watu watajipenda wenyewe. Go, skip that and go to verse 4. Enda mstari wa 4. What does verse 4 say? Mstari wa 4 inasema hivi. These men shall be traitors. Hao watu watakuwa wasaliti. They shall be heady and high-minded. Watakuwa wakaidi wenye kujivuna. They shall be lovers of pleasures. Wapendao anasa. More than lovers of God. Kuliko kumpenda Mungu. In those days, izo siku, people shall be like this. Watu watakuwa hivi. Men shall be lovers of themselves. Watu watakuwa wanajipenda wenyewe. But they will escalate it. Na ila wataongeza zaidi. They shall also be lovers of pleasure. Watakuwa wanapenda anasa. They will love things that give them pleasure. Watapenda vitu ambavyo vinawapa furaha ama raha. Those are the days we are living in today. Hizo ndizo siku tunazoishi siku ya leo. Many believers, watu wengi na waumini wengi, love themselves. Wanajipenda wenyewe. Many believers, waumini wengi, they love pleasure. Wanapenda anasa. More than God. Zaidi ya kumpenda Mungu. It is not a problem to love pleasure. Sio tatizo kupenda raha. The problem is when you love pleasure more than you love God. Tatizo ni kupenda raha za dunia zaidi ya Mwenyezi Mungu. God has no problem you going and living your life in a good way. Mungu ana tatizo wewe kwenda na kuishi maisha mazuri vile unavyotaka. Enjoying life is not a problem. Na kwa hiyo maisha sio vibaya. You know, I heard somebody say that the reason why they don't want Jesus is because they read a scripture somewhere and that scripture say that God is
a jealousy God. Nikasikia mahali watu wanasema ya kwamba mtu, nikasikia mtu mahali akisema ya kwamba a woman actually, mwanamke akisema hivi, a very prominent woman, mwanamke mwenye maarifa, I don't know whether she repented, but she was recorded saying that the reason I don't want God, sijui kama alitubu, maana alisema ya kwamba wakati, kwa sababu ambayo sipendi Mungu, it's because I read somewhere in the Bible, maana nilisoma mahali kwa Biblia, and he says that I'm a jealous God, na maandiko tinasema ya kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. So she concluded, how can God be jealous of his children? Yeye akajimalizia na akasema ya kwamba kwa nini Mungu akue na wivu na watoto wake? And so I don't want this God. Na akasema mimi sitaki huyu Mungu. A God who is jealous of me making millions? Mungu ambaye ako na wivu na mimi nikitengeneza hela nyingi? A God that is jealous of me, you know, flying my own private jets? Mungu ambaye ako na wivu mimi nikitembelea kwa kwa chopa, kwa jeti? I don't want to mention her name, but you know how if I did. Sitaki kutaja jina, maana nikitaja jina mtamjua. God is not jealous of your money. Mungu sio mwenye wivu wa pesa zako. Silver and gold belongs to him for heavenly sake. Fedha na dhahabu ni zake Mwenyezi Mungu. Whatever you have, he's the one who made it. Kile ulicho nacho ni Mungu ambaye alikitengeneza. Anything you can ever have in this world. Chochote unaweza kuwa nacho hapa duniani. Proverbs 24 verse 1, the Bible says that the earth, that is Psalms 24 verse 1, the earth Zaburi and everything thereof belongs to him. Zaburi maandiko inasema ya kwamba fungu lake ni la 24 mstari wa kwanza. The earth is the Lord's. Dunia ni ya Mungu ama inji ni ya Mungu. And the fullness thereof. Na chochote kilichoko ndani. Everything here on earth, the gold that is here. Kila kitu kilichopo hapa duniani hata dhahabu. The emeralds, the diamonds, the silver, the gold, whatever you have here on earth. Yote tulivyo napyo hapa duniani hata mafuta. Even the water. Hata maji. Everything that you have. Chochote tulicho nacho. Belongs to God. Kina, ni cha Mungu. So how can he be jealous of you? Anaweza kuwaje mwenye wivu kwako? Because you gathered some of the things that belongs to him. Eti maana umekusanya vitu ambavyo ni vyake. God is not jealous of Mungu sio mwenye wivu. God is jealous of your heart. Mungu ni mwenye wivu wa nafsi yako. It is your heart that it doesn't want being misused by the devil. Ni nafsi yako hataki itumiwe vibaya ama itumike vibaya na shetani. It is your body that is protective of. Ni mwili wako anajaribu kuulinda. He does not want the devil to take advantage of you. Mungu hataki shetani achukue nafasi ya mwili wako. He does not want the devil to steal your soul. Hataki shetani aimbe nafsi yako. That is what God is jealous of. Hicho ndicho Mungu ako na wivu nacho. And is that a bad thing? Je, hicho ni kitu kibaya? That's a good thing. Hiyo ni kitu kizuri. If somebody is jealous of you, kama mtu ako na wivu na wewe, Mama Eliza, if somebody feels bad, kama mtu atahisi vibaya kwa ajili yako, because somebody is misusing you, maana mtu anakutumia vibaya, if I feel bad because somebody is misusing you, kama nitahisi vibaya kwa sababu mtu anakutumia vibaya, hicho ni kitu kibaya. That is protecting you. Hiyo ni kukulinda. Hallelujah. Amen. So God is happy when we are living good. Mungu ako na furaha wakati tunaishi vizuri. Lift up your hand and say, I will live a happy life. Inua mkono wako na useme ya kwamba nitaishi maisha mazuri. I will live a good life. Nitaishi maisha mazuri. Amen. Amen. Say, the devil can do nothing about it. Shetani anaweza akafanya, hawezi akafanya chochote kunihusu. How to know that your heart is full of seeking pleasure. Your heart loves pleasure than God. Jinsi ya kujua kana kwamba moyo wako umejawa na kupenda anasa kuliko Mungu. Number one. Nambari ya kwanza. When you can pay any price. Wakati unaanza ukalipa. For your kiwa, happiness. Kwa ajili ya furaha. But not for God. Ila sio kwa Mungu. When you can pay any price. Unaweza ukalipa malipo yeyote. Unaweza lipa gharama yoyote. Unaweza ukalipa gharama yoyote. For your happiness. Kwa ajili ya furaha yako. But not for God. Ila sio kwa Mwenyezi Mungu. Then your heart has a problem. Je, basi. Basi moyo wako umejawa na moyo wako uko na shida. Moyo wako uko na shida. If you can easily adjust. Kama tu unaweza
pay or compromise your budget to do things that will make you happy. Kama unaweza kuwa umengangana na kujaribu sana kutafuta vitu ambavyo vitakufurahisha. Hallelujah. Amen. Yani unaweza punguza vitu fulani katika maisha yako. You can adjust your life. Unaweza ukapunguza maisha yako na vitu vingine kwa maisha yako so that you can be happy. Ndiposa ukue mwenye furaha. But not for God. Ila sio kwa Mungu. But not for God. Ila sio kwa Mungu. Your heart has a problem. Moyo wako uko na shida. When it's about meeting a friend in a restaurant. Wakati ambapo uko karibu kupatana mtu rafiki yako kwa hoteli. You can pay any price. Unaweza ukalipa gharama yoyote. To be there. Kukua pale. In time. Kukua pale kwa muda ambao unaofaa. But when it is about fellowship. Ila wakati ambapo inakuja kwa when it's about church, wakati inakuja kwa kanisa, you are always not available. Wewe haupatikani. You cannot create time. Hauwezi ukatenga nafasi for God. Kwa ajili ya Mungu. You cannot compromise for God. Hauwezi ukapunguza vitu vingine kwa Mungu. Kwa ajili ya Mungu. You cannot stop going to other places because of God. Hauwezi ukaacha kwenda kwingine ni kwa ajili ya kwenda kanisani. You can never stop going to work because of God. Hauwezi ukaacha kwenda kazini ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. But you can stop coming to church. Ila unaweza kuacha kuja kanisani. You can stop going to work. Unaweza ukawacha kwenda kazini. You can ask for permission. Unaweza ukauliza nafasi hata kule kazini. For 3 days. Siku tatu. To go and meet somebody. Kwenda kupatana na mtu. To go out somewhere. Kwenda kule nje. Then your heart has a problem. Sasa basi moyo wako kuna tatizo. Number 2. Nambari ya pili. When you lose interest in God. Wakati unapoteza dhamana ya Mwenyezi Mungu. Because of worldly things. Kwa sababu ya vitu vya kidunia. When you lose interest in God. Wakati unapoteza matamanio ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya vitu vya dunia. Yes, ukikosa haja ya Mungu. When you lose interest in God. Ukikosa haja ya Mungu kwa maisha yako. Yes, because of worldly things. Kwa ajili ya vitu vya dunia. That is number 2. Iyo ni nambari ya pili. So when people make you happy more than God. Wakati watu wanakufurahisha zaidi ya Mungu. More than going to church. Zaidi ya kwenda kanisani. Your heart is taken by pleasure. Moyo wako umenyakuliwa na vitu vya dunia. You need some kind of deliverance. Unahitaji ukombozi. You need to pray. Unahitaji kuomba. You need to pray for your heart. Unahitaji kuombea moyo wako. If you can easily sacrifice church. Kama unaweza unaweza ukaacha kanisa. Yes, because of a birthday of a friend. Ni kwa ajili ya kuzaliwa kwa mtu rafiki yako. Yes, you something is wrong. Hey, kitu iko na shida ndani yako. Hallelujah. Amen. Something is wrong in your heart. Kitu iko na shida ndani yako. Number 3. Nambari ya 3. When you prefer traveling. Wakati unaangazia kutembea. Wakati unapenda kutembea. Wakati unapenda kutembea. Than going to serve God in your church. Na unakataa kwenda kumtumikia Mungu kanisani. Kuliko kwenda kutumikia Mungu kanisani. Kuliko kwenda kumtumikia Mungu kanisani. When you love when you prefer traveling. Wakati unapenda kutembea. Than going to serve God in your church. Kuliko kwenda kumtumikia Mungu kanisani. Yes, some people are okay missing work for days. You know, to go to travel. Watu wengine wako tayari hata kukosa kwenda kazini siku kadhaa kwa ajili ya kwenda kutembea. But they can never miss work to go to church. Lakini hawezi kosa kwenda kazini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Something is very wrong. Kitu kiko na shida. If you can miss church to go for a road trip. Kama unaweza kosa kwenda kanisani kwa ajili ya kwenda kutembea kule barabarani. Hallelujah. Amen. So it means that your heart is captured by pleasure. Inamaanisha kana kwamba moyo wako umetekwa mateka na vitu vya dunia. You would prefer to see elephant than to see Jesus. Unatamani kwenda kuona ndovu kuliko kwenda kuona Yesu. You prefer the thrill, adrenaline, the adrenaline of, you know, moving and, you know, being carried by the car. Unapenda sana kubebwa na magari na kutembea. The thrill of speed. You like that. You love that. Iyo mwendo wa kasi wa magari. You even encourage your boyfriend to press it. Press the gas. Hata unatia boyfriend yako
rafiki yako unamtia nguvu ya, ya kukanyangilia mafuta zaidi mpaka mnashikwa na uko dumberi na polisi wa NTSA mumeenda 176 and it is on a Sunday. Na ni siku ya Jumapili. That day you can't even call your pastor to pray for you. You'd rather call every friend to send you money. Unaweza ukapigia majirani wengine na marafiki zako kutumia hela. That day you can't call your pastor. Lakini ila uwezi ukampigia mtumishi wa Mungu. If you love that kind of a life. Kama unapenda hayo maisha. That you'd rather go for out. Yani unapenda hata una ni heri uende kule nje than come to be in the presence of Jesus kuliko kukuja kanisani kukua na Yesu. Your heart moyo wako is taken by pleasure umetekwa mateka na anasa za dunia. And anybody that loves the pleasure yeyote ambaye anapenda anasa shall be poor atakuwa maskini. They will not be rich atakuwa tajiri. So even for the sake of your future hata kwa ajili ya kesho yako here on earth hapa duniani please you need to reduce ni lazima upunguze. Even if you don't care about heaven and getting the crowns hata kama haujali kuingia mbinguni ama kupata taji for the sake of having a better tomorrow ni kwa ajili ya kuwa na maisha mazuri kesho pleasurable life maisha yenye tamaa nyingi na na anasa mingi, anasa mingi will make you a very poor person itakufanya kuwa maskini. That's why we have very many Christians that are poor. Ndio maana tuko na Wakristo wengi ambao ni maskini. They pray. Wanaomba, wanaomba, wanaomba. And they get breakthrough. Na wanapata upenyo. That one breakthrough, they take all the money. Iyo upenyo inachukua pesa zao. And they start traveling. Na wanaanza kutembea ama kusafiri. And buying good things. Na kununua vitu vizuri. Loving pleasure. Wanapenda raha. Will make you a very poor person. Itakufanya kuwa maskini. So for the sake of your tomorrow. Kwa ajili ya kesho yako. Please reduce. Tafadhali punguza. Reduce on pleasure. Punguza raha. And if you start that way this time. Na kama utahanza hiyo wakati huu. Especially if you are young. Kama wewe ni mchanga. If you start life like that. Kama utaanza maisha. You know anything ayo, you do twice. Kitu ambacho unafanya mara mbili. Becomes easier. Kinakuwa rahisi. So if you do it today. Kama utaifanya leo. If you can burn 20,000 in 3 days. Kama unaweza ukatumia 20,000 kwa siku tatu. Tomorrow. Kesho. It will be 30,000. Kesho itakuwa 30,000. If you tell me to go for a vacation. Kama utaniambia mimi niende kule kujivijali. And I burn 50,000. Na nitumie 50,000. Even 50,000 is a lot. 50,000 ni mingi. My car. Gari yangu. I don't remember the last time I gave it 10,000. Sijui hata sikumbuki nilipea gari 10 lini. Right now I'm feeling like it will break on the road. Sasa inahisi kana kwamba ni kama itasimama kwa barabara. Because I don't remember the last time I gave it 10,000. Sikumbuki wakati nilipea 10,000. My own suits. Suti zangu. I don't remember the last time I went to the shop. Hata sikumbuki nilienda lini dukani. I even forget how the shops are arranged. Hata nimesahau vile maduka ilivyokuwa imepangika. Hallelujah. Hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. That is not where my focus is. Hapo sio mahali ambapo kuangazia kwangu kuko. My focus is this work. Kazi yangu na focus yangu ni hapa. My focus is to see development. Mimi ni kuangazia kuinuka. Improvement. Kuinuka. It is John C. Maxwell who told us. John C. Maxwell said that in life there are two ways. Kwa maisha kuna vitu viwili. You can either pay now and play later. Unaweza ukalipa sasa hivi, unaweza ukacheza sasa hivi na ulipe baadaye. Okay, what did you say? Okay, so which one should I now say? You either pay now to play later. Unaweza ukalipa sasa ufurahie baadaye. Or play now and then pay later. Ama ucheze sahi na ulipe baadaye. Either way. Zaidi ya hayo. Njia yeyote. Njia yeyote. Life will always present you with a bill. Maisha itakuletea gharama. Whether you go this route. Kama utakwenda kwa njia hii. The route of paying now to pay later. Njia ya kwenda ya kulipa sasa hivi na ucheze baadaye. Or the route of playing now to pay later. Ama njia ya kulipa
cheza sasa hivi na ulipe baadaye. At the end of the day, baada ya siku, life will always present you with a bill. Maisha ni lazima itakukabidhi. You've played. Utacheza. Umecheza. At the end of the day, life will bring you a bill. Baada ya siku maisha yatakupea gharama. And tell you, na ikuambia hivi, after 35 years, baada ya miaka 35, here is your bill. Hii ndio gharama yako. It is time to pay. Ni wakati wa kulipa. After 60 years, baada ya miaka 60, of playing, baada ya kucheza, here is the bill. Hii ndio gharama. It is time to pay. Ni wakati wa kulipa. Bwana sifiwe. Amen. That's why people enjoy life when they are young. Ndio maana watu wakiwa wachanga wanafurahia maisha. They enjoy life, they play. Every money they get, they play. Wanachezea pesa. Today in Garden City, tomorrow in Westgate. Kesho wamekwenda kule Garden City, kesho wanaenda kule Westgate. The other day, Two Rivers. Wanakwenda kule Two Rivers. They are always enjoying life. Wanaenjoy maisha. They're even planning on how now to go to Mombasa. Hata wanafikiria na wanatafakari jinsi ya kusafiri kwenda Mombasa. And even cross the border and go to Seychelles. Kwenda nje za taifa kwenda kule Seychelles. They love that kind of life. Wanapenda hayo maisha. Every little money they get, pesa kidogo wanaopata, they have to buy a flashy something. Wananunua kitu. Hey, they enjoy life. Wanafurahia maisha. They love life. Wanafurahia maisha. They love good things. Wanapenda vitu vizuri. Continue playing. Endelea kuchezea. One day, siku moja, life will present you a bill. Maisha itakuletea gharama ya kulipa. It will tell you it is time. Itakuambia ndio wakati to pay. Wakulipa. And I'm not disputing that God loves you to live a good life. Na mimi sikukatazi ama sikuzuie kukwambia kwamba Mungu hataki uishi maisha mazuri. But the same God said, whoever loveth pleasure, ila Mungu mwenyewe amesema ya kwamba yeyote ambaye anapenda ela shall not be rich. Atakuwa tajiri. He shall be poor. Atakuwa maskini. Number 4. Nambari ya 4. You know that your heart has a problem. Kujua moyo wako uko na tatizo. When you are easily distracted by people from the presence of God. Wakati ambapo umetatizwa na watu wengine kutoka katika uwepo wa Mungu. When you are easily distracted by people from the presence of God. Wakati unaweza ukaondolewa haraka sana na watu wengine kutoka katika uwepo wa Mungu. This is what I suggest. Hii ndio nafikiria. The same way, njia hiyo hiyo, you would behave utafanya if you were in a meeting with the president. Ukiwa kwa kikao na raisi, the same way you would behave, vile ambavyo unaweza ukakaa, please behave that way in the presence of God. Pia kaa hivyo hivyo katika uwepo wa Bwana. Right? Amen. Would you be in a meeting with the president and you keep on going out and coming in? Unaweza kaa kikao kimoja na rais na unatoka nje unarudi ndani, unatoka nje unarudi ndani? Would you be in a meeting with the president and you keep on receiving calls? Unaweza kuwa kwa kikao cha rais na ukwea kwamba unapokea simu? Would you be in a meeting with the president and your eyes and your fingers, your hand is always all over your phone? Uko kwa kikao cha rais na macho yako saa zote iko kwa simu yako, unaangalia, unaandika, unafanya vituko. Unaweza? You wouldn't. Hauwezi. I suggest. Napendekeza hivi. Please, for your own sake. Ni kwa ajili ya because God is always watching. Maana Mungu anakutazama. Behave the same way. Fanya vivyo hivyo. If you are reading the Bible, kama unasoma Biblia, God can see that. Mungu anaweza ona hivyo. We don't know what you are doing with your phone. Sisi hatujui kile ambacho unafanya na simu yako ibada ikiendelea. If you are searching for a scripture because you've gotten a revelation, kama unatafuta mstari maana umepata ufunuo, and that's why you are on Google. Na ndio maana uko kule Google. Only God knows that. Ni Mungu tu anajua, sisi hatujui. We don't know that. Sisi hatujui. We don't know that. Sisi hatufahamu hiyo.
The same way you would behave before a king. Vile ambavyo unaweza ukafanya ukiwa mbele ya mfalme. Because God is watching. Maana Mungu anakutazama. He says that he that honoreth me. Anasema ya kwamba yule ambaye ananiheshimu. I shall honor. Nitamheshimu. And whoever takes me lightly. Na yule ambaye ananichukulia kwa urahisi. They too shall be lightly esteemed. Na hao pia watachukuliwa kwa urahisi. That is 1 Samuel. Hiyo ni Samueli wa kwanza. Chapter 1 verse 30. Is it chapter 1 verse 30? You can confirm that right now. Unaweza ukaangalia hiyo kwa chapter sasa. Chapter 1 or chapter 2 verse no, chapter 1 verse 30. Fungu la kwanza mstari wa 30. The story of Eli and his sons. Ni maandiko kuhusu Eli na watoto wake. 30 31. Mstari wa 30 ama 31. If you honor me. He says, I honor those who honor me. Na waheshimu wanaoniheshimu. And those who lightly esteem me or those who despise me. Okay, let's just go there so that we don't misquote the word of God. Acha tuende pale tusije tuka. Glory to Jesus. 1 Samuel chapter 1 verse, it's chapter 2 actually, chapter 2 verse 30. He says, wherefore the Lord God of Israel saith, I said indeed that thy house, the house of thy father, should walk before me forever. But now the Lord saith, be it far from me, for them that honor me I will honor, and they that despise me shall be lightly esteemed. Maandiko nasema ya kwamba kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli akasema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami. Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa si kitu. Amen. Amen. You need to know that God is always watching. Unapaswa kujua ya kwamba Mungu mara zote anakuangazia. How are you behaving in his presence? Vile ambavyo unafanya ukiwa katika uwepo wake. So refuse to be distracted, to be easily distracted by people. Kataa kutatizika ama kutatizwa na watu ukiwa katika uwepo wa Bwana. Refuse to take calls. Kataa kupokea simu. It is your phone. Ni simu yako. For heaven's sake. Kwa ajili ya mbingu. I see how people behave with their phone and I wonder who bought you that phone. Naangalianga vile watu wanafanya wakiwa na simu zao na shangaa nani alikununua hiyo simu. Ama ni ya deni. Ama ni ya mkopo. Unajua ikiwa ya deni utakimbia kuchukua ili ulipiwe. But if it is your phone, why must you run? Mbona ukimbie? Why must you be so uncomfortable? Yani hauna au wewe hujatulia uko tu na wasiwasi? Because somebody has called you. Maana mtu eti amekupigia simu. You are in a meeting with this brother, you are talking, you are walking, you are talking. Uko na mkutano na huyu dugu, mnatembea. And then that brother, na huyo dugu, Pastor Wisdom calls you. Pastor James anakupigia simu. And then all of a sudden, even without saying excuse me. Na hata bila kusema tafadhali ama niruhusu. Ndio wewe huyo. Hello? And what is that? Iyo ni nini? What is the difference between this man that you are talking to? Ni tofauti gani ya huyu dugu ambao unaongea na yeye? And this other man that is calling you on the phone. Na huyu dugu mwingine ambaye anakupigia simu. Tofauti ni nini? What is the difference? Tofauti ni nini? Why are you not uncomfortable when you're talking with this one? Kwa nini hauna tatizo ukitembea ukiongea na huyu? You are relaxed, you are talking, you mnapiga story. And then all of a sudden Jema amepiga or somebody else amepiga. Hey, hello. It's like he owns you. What is wrong with people? Watu wako na tatizo gani? What is that? You have to run. You have to run. Ati lazima ukimbie. Ati simu isikatike na sio pesa yako inakuliwa.
Hallelujah. Amen. Kwani kikatika utakatika mara ama utakatika wapi? What is wrong with people? Thank you. Hallelujah. Sandy. It is good to have phone manners. Ni vizuri kuwa na tabia hata ukiwa na simu yako. When you see people behaving like that, you know that this one has a problem. Ukiona watu wakibehave hivyo ama wakifanya tabia za aina hiyo, jua hao watu wako na tatizo. I see people doing the same in church. Naonanga watu wakifanya hivyo hata kanisani. They run outside. Watu wanakimbia kule nje. That is the time they were singing a song that would have delivered you. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunaimba wimbo ambao inaweza ukawakomboa. That is the time we were reading a scripture that would have given you deliverance. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunasoma andiko lenye linaweza kupa ukombozi wa milele. That is when the word was coming that was supposed to change your life completely. Wakati huo ndio maandiko yenye inaweza badilisha maisha yako ilikuwa inaachiliwa. Why can't you be disciplined enough to stay for 2 hours? Bona usikue na tabia kwa kutulia masaa mawili. Without touching your phone, have you become a slave? Bila kunguza simu, kwani umekuwa mtumwa wa simu yako? Have you become a slave? Kwani umekuwa mtumwa? You can't stay without your phone. Atuwezi ukakaa bila simu yako. You have to keep on massaging your phone. Ni lazima ushike umeshikashika. Caressing your phone every time. Umeshikashika, umeperusu, umeperusu. Has your phone become your wife? Simu yako imekuwa mke wako? You can't stay without it. Atuwezi ukakaa bila. That's a problem of the heart. Hiyo ni tatizo ya moyo. Sometimes you decide I'm not speaking. Wakati mwingine hata unaamua kwamba hata sishiki, acha ikae. It is not arrogance. Sio kiburi. It is self-control. Ni kujilinda. Yes, na kujidhabiti. Na kuwa na tabia nzuri. Hallelujah. Amen. Hizo mas Kiswahili zote, hizo mamufti zote. Amen. Number 5, when you can skip personal devotion to entertain yourself. That is big. When you can skip personal devotion to entertain yourself. Wakati unaweza ukairisha exactly wakati wako na Mungu ni kwa ajili ya kujifurahisha wewe mwenyewe. Yes. Yes. When you can skip personal devotion. Wakati unaweza ukairisha ibada yako na Mungu. Because of a program in the TV. Ni kwa ajili ya kipindi fulani kilichoko kwa TV. Because of a certain movie you started watching at work. Ni kwa ajili ya movie ulioanza kuonea kazini. Now your covenant time with God at 10 p.m. before you go to bed, you don't even remember it. Wakati wako na Mungu saa 4 kabla uende kwa kitanda kulala hata ukumbuki. Because of a movie. Maana uko na video. Because of helping somebody else become a millionaire, become more richer and wealthier. Na unasaidia mtu kukua tajiri mahali. And here you are continuing becoming more poor in the spirit, poor even in the pocket. Na wewe unaendelea kuwa maskini kwa kiroho na hata kwa kimfuko. Hallelujah. Amen. You can't be in the morning glory because of you have to wake up very early to start watching a movie that you left last night. Hawezi ukakuwa na ibada ya asubuhi ama maombi ya asubuhi kwa sababu umeamka asubuhi na mapema kuendeleza movie uliokuwa unaona usiku. Some of you even slept at 3 when you are supposed to be waking up to pray. Wengine wenu wana mnalala tunalala saa 9 asubuhi. Because you are watching soap opera. Maana unaona movie. Eish. Yes, may God deliver you. Mungu na akukomboe. I say may God deliver you. Mungu na akukomboe. Those are some of the habits that will make you very poor. Hizo ni vitu ambavyo itakufanya ukue maskini wa mwisho. If you are like that. Kama wewe uko hivyo. You know how you deal with God is how you deal with life. Unajua vile ambavyo unahusiana na Mungu ndivyo ambavyo unahusiana na maisha yako. And how you deal with your pastor is how you deal with God. Vile ambavyo unahusiana na mtumishi wa Mungu wako ndivyo ambavyo unahusiana na Mungu wako. How you deal with your church. Vile ambavyo unahusiana na kanisa lako is how you deal with God. Ndivyo ambavyo pia unahusiana na Mungu. So these things are intertwined. Hizi vitu vinaandamana. You can tell the behavior of a person because of something else they are doing. Unaweza ukasema tabia za mtu kwa kile ambacho anafanya. If you are a good observer, you look at somebody for 10 minutes or 5 minutes and you can be able to tell whether they are going to make it in life or not. Unaweza ukatazama
kama wewe ni mwangalifu sana wa kuangalia, unaweza angalia mtu kwa dakika tano tu na unaanza ukafahamu ya kwamba kama ni mtu ambaye anafanikiwa kwa maisha ama atafanikiwa kwa maisha. They don't have discipline. Hawana, they don't have self control. Hawana even how they talk to you. Hata vile wanaongea. How they talk to people on phone. Vile wanaongelesha watu kwa simu. How they lie. Vile wanadanganya. They can lie from anywhere. Wanaweza wakadanganyia mahali popote. And from nowhere. Hata mahali pasipo. Hallelujah. Amen. You know that this person will not go very far. Na unafahamu na unajua kwamba huyu mtu hataenda mbali. It is not like God doesn't want us to be happy. Sio tu kana kwamba Mungu hataki tukue na furaha. Psalms 35 verse 27 as we close. Let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause. Yeah. Let them say continually, sio mara moja. Continually. Mungu hataki ufurahie siku mbili alafu ukufe. Mungu hataki ufurahie mwezi moja alafu pigwe risasi. Mm. Ama ukufe na HIV. Mm. Ama ukufe na depression. Mungu anataka uendelee kusema, uendelee kushuhudia. Let them say continually. What are they saying? Let the Lord be magnified. Waseme daima. That is their testimony. Let the Lord be magnified. Waseme daima atukuzwe Bwana. Let the Lord be magnified. Acha Bwana atukuzwe. Which had the pleasure. Karibu sana dugu. Bwana asifiwe. Apendezwaye na amani ya mtu. Let the Lord be magnified. Acha Mungu atukuzwe. Which had the pleasure. Yule ambaye apendezwaye in the prosperity na amani ya of his servants, ya mtumishi wake. You see, God has pleasure. Mungu anapendezwa in the prosperity kwa kuendelea of his servant, kwa watumishi wake. God wants you to prosper. Mungu anataka uendelee. God wants you to grow. Mungu anataka ukue. God wants you to buy the best car. Mungu anataka ununue gari ya kifahari. God wants you to drive the best Range Rover. Mungu anataka uendeshe gari ya kifahari ya Range Rover. God wants you to fly everywhere, the whole world. Mungu anataka usafiri kwenda mahali popote duniani. God wants you to go to Atlanta. Mungu anataka uende kule Atlanta. To New York. Kwenda kule New York. He wants you to go to Moscow. Mungu anataka uende kule Moscow. He wants you to go to Dubai. Mungu anataka uende kule Dubai. He wants you to go to Tokyo. Mungu anataka uende kule Tokyo. He wants you to go to Hawaii. Mungu anataka uende kule Hawaii. He wants you to go every nice town. Mungu anataka uende mahali popote pazuri. He wants you to build the best house. Mungu anataka ujenge nyumba ya kifahari zaidi. That is his desire for you. Hiyo ndio mapendekezo yake kwako. He had the pleasure. Hiyo ndio mapendekezo yako. In the prosperity. Anapendezwa na kuendelea. Of his servants. Kwa watumishi wake. However. Zaidi ya hiyo. He does not want it to be short. Ataki iwe ya muda mchache. He does not want you to be happy here on earth, but in heaven you are not happy. Ataki ukue na furaha hapa duniani, lakini kule mbinguni hauna furaha. Let them say continually. Acha iwe daima. So your testimony should be continuously. Usuda wako inafaa kuwa daima. Not ama milele. 2 months and then you are arrested by DCI. Sio leo tu na kesho umeshikwa mateka na DCI. And all of a sudden now you are broke. Na sasa wewe umefilisika. Because all your millions are taken by DCI. Maana fedha zako zote zimekuwa frozen na DCI. There is another DCI. Kuna DCI nyingine. This DCI will never take your Range Rover. Hii haitawahi nyakua Range Rover yako. But there is another DCI. Ila kuna DCI nyingine. It is the equivalent of the FBI. Ni iko karibu na FBI. It is called direct, it is called what? Department of what? Of criminal investigation. Hallelujah. Amen. DCI. Hallelujah. Amen. They are bad. Ni hatari. They are bad. Ni hatari. They are bad. Ni hatari. Ni wabaya. They are bad. Ni wabaya.
They know when you are doing something fishy. Wanajua ukifanya kitu fiche fiche. They will come after you. Watakukujia. They come. They will come after you. Watakukujia. Hallelujah. Amen. Directory criminal investigation. Mm. Hallelujah. Amen. They are bad. Hao watu ni hatari. So God does not want you to fall into their hands. Mungu hataki uangukie kwa mikono yao. He wants you to continually have a testimony. Anataka uendelee kuwa na ushuhuda. Continually live in that big house. Uendelee kukaa kwa hiyo nyumba ya kifahari. Continually drive the best. Uendelee kuendesha gari ya kifahari. Continually wear shiny shiny things. Mahali ambapo kuna vitu vina meremeta. To wear shiny shiny things all the days of your life. Kuvaa vitu ambavyo vinang'aa. For that to happen. Kwa hiyo kufanyika, you have to allow him. Ni lazima muruhusu to get you there. Ili akupeleke pale. So that you can have a pleasurable life. Niposa ukue na maisha yenye furaha. With safety. Ikiwa salama. Pleasure. Ikiwa na furaha. With safety. Ikiwa salama. Happiness. Furaha. But safe. Na salama. Happy but safe. Ukiwa na furaha. Lift up your hand and say, my Father, my God. Mungu wangu. As you give me resources. Unaponipea Mungu iswali mapato. As you give me happiness. Unaponipea Mungu iswali furaha. I desire safety. Ninaomba Mungu iswali usalama wako. Give me safety also. Nipe usalama pia. Give me peace also. Nipe amani pia. Allow wealth that will come with peace. Ruhusu mali ambayo itakuja na amani. In my life. Kwa maisha yangu. Not things that will bring sorrow to me. Sio vitu ambavyo vitaleta machozi kwa maisha yangu. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. I pray that you will not get married to a wealthy man who will not give you peace. Ninaomba ya kwamba hautaoleka na mwanaume mwenye fedha nyingi lakini akupei amani. You will not drive the best cars and then lose heaven. Hautaendesha magari ya kifahari na ukose mbingu. What shall it profit a man if he gains the whole world? Itamgharimu mtu nini kama atapata ulimwengu mzima? And lose their souls. Na apoteze nafsi yake. What shall it profit a man? Itamgharimu nini ama itamfaidi nini mtu? If he gains everything in the world. Kama atapata vyote vya dunia. And loses his soul. Na apoteze nafsi yake. You will not lose your peace. Hautapoteza amani yako. You will not lose your crown. Hautapoteza taji yako. I say you will not lose your crown. Hautapoteza taji yako. Even after you are happy in this life. Hata baada ya kuwa na furaha maisha haya. You will not lose your crown. Hautapoteza taji yako. You will not lose your focus. Hautapoteza your focus of heaven. Hautapoteza mwelekeo wako kwenda mbinguni. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Your company will be big. Kampuni yako itakuwa kubwa. But you will still have your soul. Ila utaendelea kuwa na nafsi yako. You will still have your soul. Utaendelea kuwa na nafsi yako. You will rebuke demons. Utakemea mapepo. Your ministry will be big. Huduma yako itakuwa kubwa. But you will not lose your soul. Na utapoteza moyo wako. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. I told somebody I better go slow. Niliambia mtu eri niende mwendo wa pole pole and reach safely. Na nifike salama.